Basi wakili Beto akaendelea kumwaga sera zake za kumweka sawa mtoto wa kike Veni ili aweze kukaa sawa. Usijali mpenzi wangu, ili hali niko hapa, hakuna kitu kibaya kinachotokea. Kunywa waini yako na uwe mtulivu mama. Basi baada ya hapo alionekana mzee Tony, yule jamaa ambaye yeye anampenda sana Emmy, kwa nguvu zote amejaribu kumtafuta na kumuoa lakini imeshindikana. Badala ya hapo bwana Tony yeye alilukia kwa wafanyakazi wa Emmy ambaye ni Katie pamoja na Anifa, na aliweza au alifanikiwa kutoka nao wote wawili kimahusiano bila wao wawili kujuana kuhusiana na hilo. Lakini walivyokuja kugundua wao kwa wao, walianza kurushiana maneno mbalimbali na kuonekana kuchukiana, kwa sababu inaonekana walisimuliana habari za mzee Tony. Basi Tony alikuwa yuko na Kate katika eneo moja ambalo ni tulivu kabisa, linaonekana kama ni hoteli au pengine ni sehemu ambayo imetulia kama garden fulani hivi, wakiwa wameketi wanapata kinywaji. Basi Kate akawa anamwambia mzee Tony, unajua unafanya najifeel special sana. Yaani katika eneo hili sijawahi kuja na sijawahi kufanyiwa kitu cha namna hii. Unafanya nikupende sana. Basi mzee Tony akaanza kumwaga madini yake na yeye. Huu ni mwanzo tu, usijali. Yaani mambo mazuri ndo kwanza yanakuja. Yaani hapa ndo kwanza tunaanza. Mimi ndio Tony. Tony hapa mjini ni mmoja tu, ndo mimi hapa. Keti akamwambia Tony, unajua Tony mpenzi wangu, nikiwaga na Anifa naona kama hafurahii nikizungumza kuhusiana na wewe. Kwani kuna nini kuhusu wewe na Anifa? Tony akamwambia, unajua Anifa ni kama debe tupu, yani anabwabwaja, lakini ndo mambo yake alivyo. Wewe usimwaze wala nini. Kwanza huyo Anifa mwenyewe yani mimi simtaki wala simpendi, na ana mambo tu ya kipuzi kipuzi. Lakini wakati wanaendelea kuongea hivyo, yani mzee Tony akiwa anamuelezea Anifa kwamba ni mpuzi, Anifa alikuwa amefika pale na Kate alikuwa amemuona Anifa, na akabadilika kidogo sura yake kuona mzee Tony akiwa anamuelezea vibaya Anifa wakati bado hajamuona. Basi Anifa akamwambia mzee Tony, ni kweli yote unayoyazungumza, hayo yote ni ya kweli? Basi mzee Tony aligeuka kwa kushtuka na kisha akamuuliza Anifa, umekuja kufanya nini hapa? Nani amekualika hapa? Hakuna mtu aliyekualika hapa, kwa hiyo ondoka kabla hatujafanya chochote kibaya hapa. Basi Keti akawa anamwambia mzee Tony, usijali bana, Anifa ataondoka. Anifa akamwambia, aondoki mtu hapa. Hivi we mzee Tony, kati ya Keti na mimi ni nani alianza? Mbona sikuelewi we mzee? Basi mzee Tony akaendelea kujitetea, mimi nakwambia ondoka hapa, nitafanya kitu kibaya hadi utanishangaa. Wakati huo Keti yeye alikuwa anajaribu kumtuliza mzee Tony. Mzee Tony akamwambia Keti, hebu niachie huu mziki, nitaumaliza mimi mwenyewe, wewe kaa hapo utulie, mimi namalizana na Anifa. Keti alimwambia mzee Tony, bwana si mjibu sasa huyo Anifa maswali yake, kwani unafeli wapi? Mjibu maswali yake, Anifa aondoke, kwani kuna shida gani? Basi ikaonekana kama wote wawili wameanza kumchangia mzee Tony, kwa sababu mzee Tony ilionekana kama ni malaya anatembea na wao wawili, alafu wote hawataki kuchanganyana kwenye mahusiano. Yaani Keti hataki kumchanganya Anifa kwenye mwanaume mmoja, na wala Anifa hataki kushare mwanaume pamoja na Keti. Basi wakamwakia na Keti akanyanyuka na kumwagia kinywaji mzee Tony, kwa sababu hataki kueleza ukweli kuhusiana na Anifa. Basi mzee Tony akamuuliza Keti, Keti umefika huko, unanimwagia mimi kinywaji? Keti akamwambia, mjibu maswali yake tujue ni nini kinaendelea. Na kurudisha kule hotelini ambako Amandina alikuwa ameenda na receptionist kupata au kuonyeshwa chumba chake ambacho ni namba 1305. Na alivyofika alikabidhiwa funguo ya chumba na kuonyeshwa mlango wa chumba ambao umeandikwa kabisa namba 1305. Na pembeni yake ilikuwa ni namba 1306, chumba ambacho ni next. Basi mhudumu yule alipomkabidhi funguo akaondoka zake na akamwacha Amandina akiwa bado amesimama pale nje ya mlango namba 1305. Baada ya yule mhudumu kupotea kabisa katika eneo lile la korido, basi Amandina hata hakuingia katika chumba chake, bali alisogea katika mlango wa namba 1306, akautazama na kisha akagonga mlango ule.
Akagonga mara ya kwanza haukufunguliwa. Akagonga mara ya pili haukufunguliwa tena. Na kisha akarudia kwa mara nyingine, akagonga kwa mara ya tatu. Basi mlango ule ulifunguliwa, lakini hatukujua ni nani aliyefungua. Lakini cha ajabu, Amandina alishtuka kwa kiasi kikubwa sana. Basi mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa tamthilia ya ripoti, hiyo ni episode nyingine ambayo ilikuwa inarindima leo. Nikwambie tu kwamba moto ndo kwanza unawaka. Nitakuletea hapa episode nyingine kadha wa kadha zitakazofuatia. Uko na mimi Eddie, Easy Eddie Boy, kwenye Bongo Series 100. Na katika tamthilia hii ya ripoti tutaendelea kuwa pamoja. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now.